Kama unasumbuliwa na hivi vitu, basi unatakiwa ujiunge na Nguvu ya Pesa na Jicho la Tatu haraka iwezekanavyo. Cha kwanza, kama unasumbuliwa na masuala ya kifedha, unasumbuliwa na masuala ya hela, sijui unakamata hela haionekani inaenda wapi, sijui kwenye maisha yako umekuwa ni mtu ambaye ukipata kazi kupata kazi nyingine mpaka ile ya mwanzo ife, sijui umekuwa ni mtu ambaye kila unachokiona kwenye maisha yako unaona kama kinaenda hovyo, unaanzisha biashara zinakufa, kila biashara unayojaribu kuanzisha inakufa. Hauhitaji waganga wa kienyeji, hauhitaji kwenda kushinda kanisani siku nzima, hauhitaji kwenda kwa mashehe ukashinde huko. Unachohitaji ni akili tu, namna gani ya kucheza karata zako ufanikishe kuua hicho kitu. Hiyo ni roho, ni nafsi ambayo kiimani au spiritual ina uwezo wa kuuliwa kama wewe ni mtu ambaye unasumbuliwa nayo matatizo. Lakini kingine, kama ni mtu ambaye unasumbuliwa na magonjwa, yani magonjwa yamekuwa ni kitu ambacho kinakusumbua kwenye maisha yako. Umekuwa ni mtu ambaye aidha ukipata pesa unasikia kuna mtu kwenye familia yako amekula wembe. Unatakiwa utume kiasi cha fedha. Uweza unapata pesa unakuta nyumbani mambo shagala bagala. Yaani kadi wewe unavyozidi kutaka kufanikiwa ndivyo matatizo yanakuanza. So kaa ukijua kabisa kwamba unatakiwa ujiunge na Nguvu ya Pesa na nini na Jicho la Tatu. Lakini mtu mwingine ambaye anatakiwa ajiunge na Nguvu ya Pesa na Jicho la Tatu ni yule mtu ambaye anataka kukuza mtaji wake wa biashara. Yaani wewe unataka kukuza mtaji wako wa biashara, biashara zako zinaenda hovyo, uelewi inaendaje, huja mtaji wako una mkubwa, una wateja lakini wateja wanakuja ofisini kwako wanaenda ofisi za watu wengine, ni kwa sababu hauko vizuri. Unahitaji kujiongeza kidogo. Kujiongeza sio lazima uende kwa waganga wa kienyeji huko kasumbuke, hapana, sio kalali kwenye makaburi, sio nini. Watu wengi hamjui Nguvu ya Pesa na Jicho la Tatu nikizungumzia ni nini. Nguvu ya Pesa na Jicho la Tatu namaanisha, cha kwanza Nguvu ya Pesa namaanisha uwe ni mtu ambaye una uhuru wa kifedha. Yaani fedha yako una uwezo wa kufanyia chochote. Una hela, una uwezo wa kununua nyumba, unaweza kununua gari, unaweza kufanya chochote unachotaka. Ndio nguvu ya fedha. Lakini cha pili, Jicho la Tatu namaanisha ni ufahamu, ni kujua kwamba kwa wakati fulani nikiwa na tatizo natakiwa nifanye nini. Watu wengi mnasumbuliwa na depression. Depression namaanisha msongo wa mawazo. Uko hapo ole, aidha umeachwa na mwanaume au mwanamke, aidha biashara zako haziendi, umekuwa na msongo wa mawazo mpaka inafikia time unataka kujiua. Hautakiwi kujiua wala utakiwi kuwa na stress, kwa sababu Nguvu ya Pesa na Jicho la Tatu, lile Jicho la Tatu linasimama kwenye upande wa biashara, mtu ambaye anasumbuliwa na msongo wa mawazo, mtu ambaye anasumbuliwa na stress zinamsumbua kwenye maisha yake, hakuna kitu ambacho anafanya kinaenda. Lakini kingine ambacho ningependa kukufundisha wewe ambaye unatizama hii video, kwenye Nguvu ya Pesa na Jicho la Tatu kuna mambo mengi kadha wa kadha yanaendelea, lakini watu wengi hamjui ni nini ambacho kiko ndani. Na ndio maana wengi wenu mpompo tu, maisha yamekuwa yakiwazonga, mmekaa mnateseka kwenye maisha. Utakiwa kuteseka kwa sababu Nguvu ya Pesa na Jicho la Tatu, sisi tunamiliki mali, sisi ndio wamiliki wa dhahabu, sisi ndio wamiliki wa goldi, tunamwabudu Mungu aliye hai. Kwa nini tuishi kwenye maisha ya kinyonge? Kwa nini tuteseke kama tunamwabudu Mwenyezi Mungu ambaye ametukabidhi mali? Watu wengi hamjui ni nini mnatakiwa kufanya kwenye maisha ili mfanikiwe, na ndio kinachowatesa. Siku mkaja mkajiunga na Nguvu ya Pesa na Jicho la Tatu, mtakuwa mna uwezo wa kumiliki dhahabu kama sisi. Alafu mbona hata tulingi? Mwanzoni hizi ni dhahabu, lakini huwa hazivaliwi ovyo ovyo, zina sehemu zake za kuvaa. Kuna sehemu nikiwa naenda ndo nazivaa. Na nikukumbushe kwamba kadri unavyozidi kuchelewa kujiunga na sisi, itafikia kesho na kesho kutwa itakuwa gharama sana kujiunga na sisi. Leo nimekaa napiga sana kelele, lakini baada ya huu mwezi wa sita kuisha, hamtaniona nikiwaambia sijiungeni, jiungeni. Nyinyi mtanitafuta mimi nilipo na hamtaniona. Na hata mkiniona itakuwa gharama sana kujiunga na hii Nguvu ya Pesa na Jicho la Tatu. Lakini kikubwa zaidi nataka nikukumbushe, tarehe 20 mwezi huu wa sita tuna kikao chetu Nguvu ya Pesa na Jicho la Tatu Tanzania nzima na East Africa, Marekani. Watu wanatoka Canada, wanatoka England, wanatoka USA, wanatoka wapi, wanakuja, tunakutana Dar es Salaam wote kwa pamoja, tunakaa mezani. Guess what tunafanya? Siwezi nikasema kwanza sitaki kuwapa siri, lakini kaa ukijua kwamba Nguvu ya Pesa na Jicho la Tatu tunakuja na njia ya kuwasaidia watu ambao wanateseka na magonjwa.
watu ambao ni yatima na wajane, watu ambao ni wazee wasiojiweza. Tunaenda kuwatibia magonjwa watu wote ambao watakuwa wanasumbuka. Aidha umelogwa, umetupiwa majini. Sasa kadri unavyozidi kuchelewa, ndivyo unavyozidi kujichelewesha kuingia kwenye system ya wewe kupona. Aidha unasumbuliwa na tatizo lolote kwenye maisha yako, asasa financial na magonjwa, kwa sababu sisi hatuamini katika umaskini na magonjwa. Kwa hiyo kama unasumbuliwa na masuala ya fedha au magonjwa, basi nguvu ya pesa na jicho la tatu ni kitu ambacho unatakiwa ujiunge kuanzia leo, kwa sababu huko ndani yake kuna tiba za mambo mengi sana, kuna elimu ya vitu vingi sana, kuna elimu ya mambo ambayo hayaonekani kikawaida, lakini wewe huwezi kuyajua kwa sababu uko nje ya nguvu ya pesa. Utayajuaje? Na hizi dhahabu nimesema ni mali yetu. Unajua ni kwa nini nimesema ni mali yetu? Hizi tunaziongoza na sisi ndo tunaozimiliki. Unataka ujue tunazimiliki vipi? Na mtu yoyote wa nguvu ya pesa na jicho la tatu kuanzia tarehe 20 atakuwa anamiliki dhahabu. Unajua kwa njia gani? Hatuwezi kukwambia kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu wa dhahabu. Na tunaamini katika dhahabu, tunaamini katika maisha, tunaamini katika kila kitu. Wewe endelea kukaa gizani, sisi tunaendelea kuishi maisha yetu. Kama unataka kutoa matatizo kwenye mwili wako, unataka kutoa matatizo kwenye familia yako, unataka kutoa nuksi ulizonazo, basi jiunge na nguvu ya pesa na jicho la tatu leo. Namba najua mnazijua, kila mtu anazijua namba hizo kwa sababu nazitaja kila siku, so sina haja ya kuipiti kwa sababu mnajua. Utaamua wewe ujiunge na sisi ufanikiwe, au uendelee kutuona sisi tumefanikiwa alafu wewe uendelee kuishi maisha ya kinyonge. Ndio yule mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, kiongozi wa chama na serikali. Ukiniona mimi juu umeona nini? Umeona hela. Sasa share hii video kwa watu 10, alafu nitumie message nikutumie hela.